Musa alikuwa anamjua Mungu ambaye anaweza akamsaidia kutumia vimbo kungonga mwamba ama kungonga jiwe likatoa maji, lakini hakuwa anamjua Mungu ambaye yule Mungu ni wa kuongelesha jiwe. Ndio maana akafeli kwenye maisha yake, ndio maana akafa kabla ya wakati wake. Maana wakati ule Mungu anapomtuma mara ya kwanza Musa, anamwambia kwamba enda ukapige mwamba na utatoa maji. Lakini mara ya pili anapomtuma Musa, anamwambia enda ukaongeleshe mwamba. Maana huu mwamba sasa sio mwamba wa kawaida, huu mwamba ni Yesu Kristo, mwamba wa pili. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba jiwe lile walilolikataa limekuwa jiwe la msingi, naye aangukaye juu la hilo jiwe atavunjika, lakini yeye ambaye litamwangukia litamshiaga tikitiki. Jiwe ambalo linazungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Musa alikuwa anajua jiwe la kupika, lakini hakuwa anajua jiwe Yesu. Hakuwa anajua jiwe ambalo linasianga, hakuwa anajua jiwe ambalo ukilipiga lile jiwe umepiga mwili wa Kristo, na Kristo akikasirika uchungu unaenda mpaka kwa kichwa. Maandiko yanasema ya kwamba akapiga lile jiwe, Mungu akamwambia pamoja na kuwa, lakini sema hivi, pamoja na kuwa yale maji yalitoka kwenye ule mwamba, lakini Mungu akamwambia Kanaani ni pale, lakini hutafika. Kwa nini? Kwa sababu alipiga jiwe ambao lile jiwe lilikuwa ni Kristo. Sijui kama unanielewa. Kuna watumishi wengi ambao leo hii wamepiga jiwe likatoa maji, wamefanya muujiza ukafanyika, lakini wale watu tayari wameshakufa. Wamepiga mwamba ukatoa mawe, ukatoa maji, ina maana wamefanya muujiza, lakini wale watu tayari they are dead. Ndio maana utaona kwamba Yesu, kuna watu watawaambia ondokeni kwangu, mimi siwajui. Watajaribu kumwambia kwamba Yesu, tulitoa majini, tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya kazi kwa jina lako, lakini Yesu atawaambia ondokeni kwangu, mimi sikuwajua. Kwa sababu hawakumsikiza Yesu. Pamoja na kuwa walifanya kazi ya Yesu, hawakuwa na mwelekezo wa Yesu, walikuwa wanafanya kwa akili zao. Na ndio wale watu ambao Yesu anawaita watumishi wa mshahara. Yaani kama hakuna mshahara huyu mtu afanyi kazi. Na Yesu hapendi mtumishi wa mshahara, maana kondoo wakivamiwa na mbwa mwitu, yule mtumishi wa mshahara huwa anakimbia. Sasa Musa alikuwa anajaribu kujibadilisha akuwe mtumishi wa mshahara. Ndio maana anawaambia Jooni hapa enyi waasi, ili niwatolee maji, niwapee maji. Akapiga mawe mara mbili, pa. Maana sasa alikuwa amefika level ya kwamba wale watu wanafaa wamheshimu kama mtu ambaye anawafanyia kazi, badala ya mheshimu Mungu. Akawa anataka yeye mwenyewe akuwa anapewa sifa, analipwa sifa, akawa mtumishi wa kulipwa. Kwenye maisha yako usije ukafika hiyo level ya kwamba ukue au fuati maagizo ya Bwana, lakini pia ukifanya lolote ukawa unapata faida wewe na sio Yesu anapata faida. Hapo utakuwa umekufa. Pointi yangu iko pale, pointi yangu iko hapa kwamba Beni-Hadadi anajaribu kuambiwa na watumishi wake kwamba Mungu wana wa Israeli ni Mungu wa mlimani peke yake. Anakuanga active kwenye mlima. Ina maana tukiwa kwenye inji tambalale tutawapiga. Kile ambacho hawakujua ni kwamba our God is limited. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu wetu. Na ndio maana maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama maandiko yanasema nayaweza mambo yote, kwa nini kama Mkristo unalemewa na mambo mengine? Kwa nini unakata tamaa ukifika kwenye mambo fulani ukiwa na Yesu ndani yako ambaye ni muweza wa yote? Beni-Hadadi akaambiwa na utumishi wake, tunafaa twende tukipigana nao kwenye inji tabarale. Maana tukienda kwenye inji tabarale, hawajui kupigana kwenye inji tabarale. Tumemzoea Musa, alikuwa hata Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, wakamsimulia wakamweleza kwamba Musa alikuwa anaenda mlimani. Wakasoma historia ya Musa wakaona kwamba huyu Mungu anafanyanga kazi kwenye mlima, lakini haikuwa hivyo. Our God is limited.
Wewe ndio unajaribu kumlimit ya kwamba anaweza kufanya hiki na aweze akafanya hiki. Lakini Mungu wetu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye azuiliwi na chochote. Anaweza akafanya chochote wakati wowote, akitumia mtu yoyote na wakati wote ambao anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Wafalme wa kwanza 20 mstari wa 28. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa Mungu amesikia kile ambacho walichokiongea, akatuma mtumishi wake tena kwa Ahabu, akamwambia kwamba kwa sababu hao watu wamesema kwamba mimi ni Mungu wa kwenye mlima, nitawapiga hao watu tena. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ule Ahabu alipokusanya jeshi lake na alafu Beni-Hadadi akakusanya jeshi lake lote, walipo compare hizi jeshi mbili, jeshi la Ahabu lilikuwa kajeshi kadogo sana, lakini kakiwa kadogo hivyo hivyo kakapiga hili jeshi la Beni-Hadadi, ili Mungu ajidhihirishe ya kwamba yeye ni Mungu ambaye alizuiliwi na chochote. Ni wapi kwenye maisha yako umemlimit Mungu wako? Maana ukimlimit Mungu wako mahali hapo, shetani naye atajaribu kuhakikisha kwamba hautapata kile ambacho kinapatikana hapo ambapo umemlimit Mungu wako. Kama wana wa Israeli wangejiona tu kwamba, wangeendelea kujiona kwamba Mungu wao ni Mungu wa kwenye mlima peke yake, ujue kwamba wangepigwa na taifa la Beni-Hadadi. Lakini wao wenyewe wakapokea neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, wakajua kwamba God ama Mungu wao sio Mungu ambaye anaweza kuzuiliwa na kitu chochote. Lazima ifikie wakati umuone Mungu wako kama Mungu ambaye hazuiliwi na chochote. Maana ukimuona Mungu wako amezuiliwa na chochote, ukaangalia huo ungojo ukaona kwamba huo ungojo ni kama mkubwa kuliko Mungu wako, ukaangalia hiyo ndoa ukaona kwamba hii ndoa ni kama imefika hatua kwamba Mungu hawezi akaiponya tena, ukaangalia hiyo biashara ukaona kwamba hii biashara ni kama ile hatua imefika haiwezi ikarekebika ikasimama tena, ujue kwamba hiyo ni design ya kuonyesha kwamba biashara yako ama matatizo ya biashara yako ama matatizo ambayo unapitia ni makubwa kuliko Mungu wako. Na hapo ndio sasa utakuwa umemlimit Mungu wako na hata fanya kile ambacho alifaa kukifanya. Na sasa ulimwengu utaanza kukuona kama mtu ambaye uko limited. Kuna Wakristo leo hii they are limited, wamezuilika kwenye mambo fulani. Hata ulimwengu ukiangalia unaona kwamba huyu mtu ni muombaji sana lakini hana mafanikio. Huyu mtu anasoma Biblia sana lakini hakuna kitu kinatokea. Huyu kijana ndiye anapiganga piano lakini anaombaomba pesa huko mtaani kila mtu. Huyu mchungaji anatembea kwa barabara akihubiri Injili lakini wanaona kwamba huyu mchungaji hana chochote. Imetokea hivyo mara mingi, wacha tuongee ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ifikie mahali tutoe limitation ambayo tumemwekea Mungu wetu, ndio afanye yote ambayo anaweza akayafanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ule kwenye ule mstari wa 31 na 31, wakati ule ambapo Beni-Hadadi na jeshi lake walipokuja mara ya pili, wakapigwa vita mpaka wakapigwa, Beni-Hadadi akaenda akajificha. Nataka nisome huo mstari ndio nimalizie pale kwa sababu topic imekuwa ndefu. Kitabu cha Wafalme wa kwanza 20, tusome mstari huo 31 then 32. Watumwa wake lakini sitasoma kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema ya kwamba wale watumwa ama ile jeshi ya Beni-Hadadi ikapigwa vita, wakakimbia. Beni-Hadadi akaenda akajificha kwenye chumba fulani, lakini watumwa wa Beni-Hadadi wakamwambia kwamba wafalme wa Israeli wanakuanga ni wafalme wenye rehema, wanaweza wakasamehe. Kwa hivyo wakavalia mavazi ya magunia, wakaenda kuomba msamaha kwa Ahabu. Walipoenda kuomba msamaha kwa Ahabu akakumbalia msamaha wao, lakini kuna kitu kilitokea kwenye ule mstari wa 34 ya kwamba na Beni-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu aliyonyang'anya baba yako nitarudisha, nawe utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu alivyofanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Akafanya mapatano naye akamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Beni-Hadadi akasema zile miji ama zile mali zote ambazo baba yako alikuwa amenyang'anywa ama babu yako alikuwa amenyang'anya baba yangu zitarudishwa zote,
Ndio sababu topic yangu ilikuwa ni amemeza mali ataitapika. Kwa jina la Yesu.